wewe mwananchi popote ulipo, shabiki wa Yanga, wahi mapema hujachelewa. Kwa sababu kama unataka Pacome abaki endelee kutupa raha, lazima ujisajili. Hiyo hela sisi tunapata wapi ya kumlipa? Okay. Engineer tu mfukoni kwake ni sisi wenyewe. Kwa hiyo lazima tujikusanye kwa pamoja, tujisajili, tuwe na tuwele tumoja ili tuweze kuwabakisha wachezaji wazuri. Mfano kama Jiguidiala. Hivi kuna kipa kama yeye hapa Tanzania? Hakuna. Sasa kama tujajisajili maana yake ni nini? Maana yake tunafungua mianya Waarabu waje kumchukua. Kipa kama Diara yupo. Ah, okay. Na ni zaidi ya Diara. Ambaye nani? Anajulikana na Tanzania 1. Ah. Nani anadaka mishale Tanzania hii? Wewe anadaka mishale sitamtoboa mikono. Wewe vipi bwana? Yule anadaka mishale. Yule anadaka mpaka vumbi.